Yeah, another time, another day. Ni time nyingine cousin. Mimi na kufanya wewe uwe updated kwa kila habari ambazo na kuwa zina trendi kuna mitandao ya kijamii na kuhakikisha unazipata kiurahisi kiwa hapa hapa Mpala Media. Na yote yao naweza katokea ikiwa tu umebonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe kisha turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeruhusiwa hivyo na update zote ambazo zina trendi kuna mitandao ya kijamii wewe unazipata kiurahisi kiwa hapa hapa Mpala Media. Okay, back to the topic. Siku za hivi karibuni kuna mtu ambaye amepata umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, anafahamika kama Bobo Risky. Huu ni Mnigeria ambaye amezaliwa Lagos, Nigeria katika miaka 1992. Jina lake kamili anafahamika kama Okuneye Idris. Okuneye Idris ni mtu ambaye amepata umaarufu na kuwa na ushawishi mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Katika ukurasa wake wa Instagram ana followers karibia milioni moja, lakini pia ale maarufu kama Bobo Risky. Kitu ambacho nataka nikwambie, jinsi unavyomuona kwenye video, muonekano wake ni kama mwanamke, ni mwanamke ambaye anavutia, mwanamke mrembo ndio jinsi anavyoonekana. Lakini kitu ambacho kijui, huu jamaa ni mwanaume, yani ni jinsia ya kiume, ni mwanaume kamili ambaye ana tatizo lolote katika mfumo wa kibiolojia. Lakini jamaa ameamua kujibadilisha jinsia yake na kujifanya kama mwanamke. Ina maana kwamba amefanya plastic surgery au amefanya gender transformation. Kitendo cha kufanya gender transformation ni kuruka jinsia kutoka jinsia moja kwenda jinsia nyingine. Kwa mfano, Bobo Risky ameruka jinsia ya kiume kwenda jinsia ya kike, na hicho kitendo kinaitwa gender transformation. Kimuonekano kabisa, Bobo Risky anaonekana ni mwanamke mrembo mwenye kuvutia, lakini kiuhalisia huu ni mwanaume kibiolojia ambaye ana tatizo lolote katika mfumo wa kiume. Lakini yeye maamuzi yake binafsi na mapenzi yake, ameamua kujifanya mwanamke kwa kufanya gender transformation. Kama unavyomuona kifuani kwake ameweza kuotesha maziwa, ameweza kuotesha matiti, lakini usoni amefanya surgery ambayo ametoa makunyanzi ambayo yatamuonesha kwamba yeye ni mwanaume. Ameweza kuweka sura ya kike, kichwani ameweza kuotesha nywele au kuweka wigi na akafanana kama mwanamke. Lakini pia kuna upande wa midomo yake ameweza kufanya surgery na kufanya lips zake zikawa nene kama mwanamke. Kiuhalisia huu ni mwanaume ambaye anafahamika kwa jina la Okuneye Idris, lakini alimaarufu kama Bobo Risky kwenye mtandao wa Instagram. Alizaliwa mwaka 1992 kule Lagos, Nigeria.